Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna ujumbe wangu pia umejielekeza huko kwenye kile kinachosema namna ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Namna ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo huwa nafundisha. Malengo ya somo langu namba moja ni kufahamu kwa nini tunatakiwa kumpa Mungu ibada ya sifa na kuabudu. Kwa nini tunatakiwa kumpa Mungu ibada ya sifa na kuabudu? Na malengo la pili ni kufahamu namna tunavyotakiwa kumsifu na kumwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu wake. Kufahamu namna tunatakiwa kumsifu na kumwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu wake. Amesema kusifu ni tendo la kutangaza kwa nguvu na kwa uwazi, tena hadharani, huku ukielezea na kuonyesha uhakika ulio nao juu ya kile unachokitolea sifa. Ni tendo la kutangaza kwa nguvu na kwa uwazi, tena hadharani, huku ukielezea na kuonyesha uhakika ulio nao juu ya kile unachokisifu au kitolea sifa. Kwa hiyo kumsifu Mungu ni kutangaza kwa nguvu na kwa uwazi matendo yake makuu na ya ajabu aliyofanya au ayafanyayo maishani mwetu. Ni kutangaza kwa nguvu na kwa uwazi matendo yake makuu na ya ajabu aliyoyafanya au ayafanyayo kwetu. Ni kuwaeleza wengine kuhusu matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya au ayafanyao katika maisha yako au kwa watu wengine. Zaburi 150 yote. Inatueleza. Hiyo ni kumsifu Mungu. Na kumwabudu Mungu ni kumweleza Mungu tukuzo zetu. Heshima zetu, upendo wetu kwake, kwa sababu ya uzuri wa tabia zake kwetu. Imesema ni kumwabudu Mungu ni kumweleza Mungu tukuzo zetu, heshima zetu, upendo wetu kwake, kwa sababu ya uzuri wa tabia yake kwetu. Kwa hiyo kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni jukumu kuu la wakati wote katika maisha yetu binafsi. Aidha katika ngazi ya familia na katika makanisani kwetu au kanisani kwetu. Hii ni kwa sababu Mungu alituumba sisi kwa ajili yake mwenyewe kama vyombo maalum vya kumpa Mungu sifa na ibada kila itwapo leo. Isaya sura ile ya 43 mstari wa 21. Mtu mmoja aliyefika hapo anaweza kafungua. Watu wale aliojiumbia ili wazitangaze sifa zake. Kwa Mungu ametuumba tutangaze matendo yake, tutangaze sifa zake, tumsifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza 2:9. Tupate kuzitangaza fadhili zake.
yeye aliyetuita kutoka gizani tupate kuingia katika nuru yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo linatuthibitishia kwamba kumbe tuliumbwa na Mungu kwa kusudi moja tu, kwa kumsifu na kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sifa ilianzia mbinguni. Kwa Mungu ametumba na sisi huko ametoka ili tuendelee kumsifu, kutangaza fadhili zake, kutangaza makuu yake, kutangaza wema wake, ndio kusudi letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukijua hilo, kila wakati iwe nyumbani kwako, iwe kazini kwako, Mungu anahitaji ibada ya sifa kutoka moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumsifu na kumwabudu Mungu ni mambo ambayo yanafanana. Na si rahisi sana kuyatenganisha kimaelezo au kivitendo. Ni mambo yanayofanyika kwa kuingiliana sana. Au nasema kusifu ni njia au ni njia ya lango kuu la kuingia katika kiini cha kumwabudu Mungu. Hivyo kusifu ni ibada yenye umuhimu wa kipekee kwa Mungu wetu. Na timu ya kusifu na kuabudu ni askari wa mbele. Na ndio wanaotengeneza, mara nyingi wanaotengeneza njia hata kwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wanaomrahisishia mhubiri katika kufikisha ujumbe wa neno la Mungu. Timu ya kusifu na kuabudu wakimsifu Mungu, mioyo yetu inakuwa tayari imelainishwa, ni rahisi kupokea neno la Mungu kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema hawa ni askari. Ni askari ambao wanatutangulia, wanatuongoza sisi katika kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli wa utakatifu wake. Zaburi 22 mstari wa 3. Zaburi ya 22 mstari ule wa 3. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Yeye ni mtakatifu aketie juu ya sifa za Israeli. Yeye ni mtakatifu aketie sifa za watu wake wanaomsifu na kumwabudu. Ndivyo ambavyo wewe kumtenganisha Mungu na nini? Na sifa zake. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu tuangalie sasa. Tunapotenga muda wa kuja au kwenda mbele za Mungu kwa ibada, tumsifu na kumwabudu au kumtukuza kwa mambo yafuatayo. Namba moja, tumsifu na kumwabudu Mungu kwa sifa zake za uungu. Tumsifu na kumwabudu Mungu kwa sifa zake za uungu ambazo hakuna mwingine aliye nazo. Hakuna mwingine aliye nazo. Kwamba yeye Mungu, namba moja, kwamba yeye Mungu ni Yehova wa milele. Yehova Mungu wa milele. Yehova Mungu wa milele. Kipengele cha pili hapo, Yehova ni Mungu mtakatifu. Yaani zile sifa za Mungu ambazo anazo yeye peke yake, hakuna mwingine aweza kuwa nazo. Sifa za uungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema namba moja, Yehova ni Mungu wa milele. Yehova ni Mungu mtakatifu. Yehova ni Mungu aliye kila mahali. Ni Mungu aliye kila mahali. Yehova ni Mungu, namba 4. Yehova ni Mungu anayejua mambo yote. Anayejua mambo yote. Yehova ni Mungu aliye na nguvu zote na anaweza kufanya mambo yote kabisa. Hizi ni sifa zake za uungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zake za uungu ambazo anazo yeye peke yake. Hakuna mwingine aweza kuwa
na sifa za hizo. Kwa hiyo tumsifu na kumwabudu Mungu kwa sifa zake za uungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, tumsifu na kumwabudu Mungu kwa tabia zake. Tumsifu na kumwabudu Mungu kwa tabia zake. Neno Mungu linatuonyesha jinsi Mungu, jinsi ambavyo Mungu wetu ana tabia nyingi nzuri ambazo kwa hizo tunavutwa kumsifu. Tunavutwa kumsifu na kumwabudu. Na kwa tabia hizo tunalo deni la kumwabudu na kumsifu yeye. Bwana, waweza kuandika Zaburi 103 mstari wa 8. Tasoma Zaburi 103 mstari wa 8. Utasoma pia kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 6. Kutoka 34 mstari wa 6. Pia waweza kusoma pia Efeso sura ya 3 mstari wa 18 na 19. Efeso 3:18 na 19. Mwisho Danieli 9 mstari wa 4. Danieli 9 mstari ule wa 4. Jambo la tatu, tumsifu na kumwabudu Mungu kwa matendo yake ya ajabu. Tumsifu na kumwabudu Mungu kwa matendo yake ya ajabu. Tumsifu na kumwabudu Mungu kwa matendo yake ya ajabu. Kwamba Mungu wetu ni Mungu aliyefanya mambo ambayo hakuna tena awezaye kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna awezaye kuyafanya, hata wanasayansi, hakuna awezaye kuyafanya mambo ambayo Mungu alishayafanya. Matendo yake ya ajabu. Ndiye Mungu aliyeziumba na kuzitandika sayari zote za ulimwengu. Ni Mungu alishaziweka. Wakifanya tu na sayansi wanagundua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanagundua. Sema yeye na hizo sayari na nyota Mungu huwa anaziita kwa nini? Kwa majina. Anaziita kwa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiangalia hata ulimwengu, hilo anga limekaa, halina nguzo inayofanya nini? Naushikilia. Bwana asifiwe sana. Wanasayansi wanajaribu kujenga majengo marefu, lakini kila jengo lina nini? Lina nguzo. Bwana asifiwe. Lakini hayo matendo, hizo sayari ambazo Mungu ameziweka na nyota na anga lote, hakuna nguzo inayofanya nini? Inayoshikilia. Hayo ni matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Tumwabudu Mungu kwa matendo yake ya ajabu. Lakini ndiye Mungu anayesababisha mioyo yetu inadunda bila kuwekewa betri wala kuchaji. Moyo ukisimama umebadilishwa jina, sio? Lakini anayefanya moyo wako unadunda kile tu hapo leo ni nani? Ni Mungu. Hakuna mwanadamu aweze kufanya hivyo. Hata kwamba moyo ukisimama, hata tukuwekee mashine vipi, hautarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yako maelezo ya watu wengi ambao kwa kumjua Mungu waliweza kueleza ukuu wake na uzuri wake. Ili sisi ambao tunasoma maandiko yao tunajifunza juu ya ukuu wa Mungu, uweza wake na tabia zake. Ndani ya Biblia wako wengi sana, tuwezi tukawataja wote, lakini kwa uchache utasoma Danieli 6 mstari wa 25 na 27. Danieli 6 mstari wa 25 na 27. Utasoma Nehemia sura ya 9 mstari wa 6. Nehemia sura ya 9 mstari wa 6. Waweza soma pia Zaburi 147 mstari wa kwanza hadi wa 18. 147 mstari wa kwanza hadi wa 18. Lakini pia Zaburi hiyo hiyo 136 mstari wa 4 hadi wa 26.
Hata mmoja atusomee pale Danieli ile mistari ile miwili na Nehemia. Mmoja afungue Danieli sura ya 6 mstari wa 25 na 27 na mwingine afungue Nehemia sura ya 9 mstari ule wa 6. Aifika mapema anaweza kutusaidia kusoma. Mstari wa 25 na 27. Huyo ni mfalme Dario anaeleza jinsi ambavyo Mungu wa Danieli aliponya katika tundu lile la nini na wale simba wenye njaa kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia 9:6. Twende haraka. Ndio wetu. Karibu. Nehemia 9:6 anasema, Ezra akasema, wewe ndiye Bwana, wewe peke yako. Wewe unayefanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi hivi vyote, na jeshi la mbinguni na kusujudia wewe. Yeye anavihifadhi vitu hivyo vyote. Nehemia anasema yeye ndiye Bwana, yeye peke yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, tumsifu na kumwabudu Mungu kwa fadhili zake. Tumsifu na kumwabudu Mungu kwa fadhili zake. Tumsifu na kumwabudu Mungu kwa fadhili zake. Kwamba Mungu wetu ndiye atupaye baraka na fadhili nyingi kila itwapo leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Fikiria wema ambao Mungu anatufanyia maisha yetu kila siku, hata hivi leo hivi tulivyo, uhai tulionao, uzima tulionao, afya tulionayo, ulinzi, wenye familia tuna watoto, Bwana asifiwe sana. Hayo yote ni yeye amefanya nini? Ni fadhili zake kwetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Utasoma Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na Zaburi hiyo hiyo 107 mstari wa 21. Lakini pia Mambo ya Nyakati wa pili mstari sura ya 20 mstari wa 21. Nataja hivyo kwa sababu ya muda niliona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la tano, tumsifu na kumwabudu Mungu kwa ahadi zake. Tumsifu na kumwabudu Mungu kwa ahadi zake. Yeye ni Mungu aliyetuahidi sisi watoto wake mambo mengi sana na mazuri katika neno lake. Na ametupa ahadi kubwa mno na za thamani sana. Ni ahadi za kutubariki, za kutuheshimisha, za kutuinua. Ziko baraka na ahadi nyingi ambazo Mungu ameahidi. Kwa tumsifu na kumwabudu Mungu kwa ahadi zake. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Efeso 1 mstari wa 3. Ashukuriwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Na Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 4 hadi wa 8. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 4 hadi wa 8. Jambo la sita na la mwisho, tumsifu Mungu kwa majina yake. Tumsifu Mungu kwa majina yake. Zaburi ya 29 mstari wa kwanza na wa pili. Tumsifu Mungu kwa majina yake. Majina ya Mungu hueleza sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hueleza sifa za Mungu. Hueleza tabia zake. Na matendo yake. Kwa mfano, Elishadai manake ni Mungu. Mungu mtoshelevu. Mungu atutoshelezae au Mungu mtoshelezi. Kwa yako majina mengi sana kwenye maandiko ambayo Mungu alijifunua ambayo yalikuwa yanaonyesha
kuonyesha tabia na tabia zake au matendo yake makuu. Sasa siwezi kutaja yote, tataja tu baadhi. Anaposema Adonai, Adonai maana yake nini? Mungu mwenye enzi yote. Mungu mwenye enzi yote. Elohim, Mungu muumbaji. Mwanzo 33:20. Elohim, Mungu muumbaji. Mwanzo 33:20. Eligibo, Mungu mwenye nguvu. Isaya 9:6. Isaya 9:6. Jehova, Jehova kama Jehova, Mungu ajitegemeaye kuwepo. Mungu ajitegemeaye kuwepo. Jehova Shalom, Mungu wa amani yetu. Jehova Rafa, Mungu afanye nini? Mungu atuponyaye, sio? Jehova Nisi, Mungu ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na muda tu tutaisha. Kwa ufupi, hivi ndivyo tunavyotakiwa kumsifu na kumwabudu Mungu. Na kwa kadri tunavyoanza kufanya hivyo kwa vitendo na kuendelea kujifunza, ndivyo tutakavyokuta tunakutana na nguvu za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anahitaji ibada yako ya sifa. Mungu anahitaji ibada yangu ya sifa. Maana ameniumba, amekuumba, ametuumba ili tumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametuumba ili tumpe yeye ibada ya sifa siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yetu ya kila siku yanapaswa kujaa sifa kwa Mungu. Yanapaswa kujaa sifa kwa nani? Kwa Mungu. Mungu na alibariki neno lake.